And a section of residents of Kawangware in Nairobi County is calling on county government to close down a dump site in the area, saying it is a health hazard. The locals say they are mounting health problems associated with the msalaba dump site, urging authorities to also probe the type of waste being dumped there. Watusaidie, kama kuna usaidizi wanaweza tusaidia hapa, wakuja tusaidie watengeneze hiyo mtaro uwe shwari mtaro. Kwa jumla, haswa sehemu za Kawangware, Getina na Kabiro, tumekuwa na changamoto za takataka na usongamano wa takataka.